Odu we no odu kato chwe. Kata kop go we oduka. Gore uruma ne oru oduka. Kiku gol siri marot kuteruka jirani. Jirani nyalo tiyo gi advantage no mondo tie kwe ang'ono. Donge kamano. Mara riyo. Yena uru awach Kiswahili matin. Ne watch media. Serikali ya Ruto ya Kenya kwisha. Walituambia ya kwamba mama mboga wakinyakuwa tu uongozi hivi, mama mboga atagraduate kuuza mboga kwenye kiosk na atauza atafungua supermarket. Imefanyika ijafanyika? Walituambia mwenye anaendesha bodaboda ya baiskeli atanunua bodaboda ya motorbike. Imefanyika ijafanyika? Walituambia mwenye bodaboda wa motorbike atagraduate anunue gari aendeshe matatu. Imefanyika ijafanyika? Walituambia mwenye anaendesha gari matatu atanunua basi. Yamenunua janunua? Na hata driver wa matatu wa basi tuliambiwa ataendesha ndege. Ameendesha jaendesha? Instead wanatuletea mambo ambaye inaitwa bottom up. Hii bottom up, wacha niwaambie, inamaanisha rudi chini, chukua pesa ya wananchi ambao ni ya mahasla, peleka juu, alafu ibwe kule juu. La mwisho, next week on Tuesday tuko na rally kule Nairobi Kamkunji. Baba yetu Baba Raila Molo Odinga, rudisha maandamano. Baba tuna miss maandamano. Baba tuna miss tear gas. Na unajua tear gas ni dawa ya homa, juu saizi homa iko mi. Asanteni sana.